Hello guys, it's Joy Be Real. Welcome to Gigs and Lifestyle Show here at 1K TV. Today I'm here with my guest. Hello. Hello. Tuambie jina yako na utuambie kukuhusu. Mimi naitwa Mbugo Mwangi. Mimi ni welder. Wewe ni welder? Welder. Kuna mlango, madirisha, matanki ya maji, kadhalika. Nini unapenda kuhusu hii kazi yako? Kazi nilipenda tu, mimi vile maliza shule tu nilipenda tu. Niliona wenye walikuwa wanatangulia kufanya nikafurahia. Oh. Na ikakuwa ndio mimi ndio kazi yangu. Inakupeleka aje? Kazi iko sawa. Iko sawa. Tuna uwezo tu kidogo tu ya kifedha, lakini iko sawa. Challenges yenye nakupata huku ukifanya kazi ni kama gani? Challenges ni zingine mambo ya madeni. Mara vitu ya customer mmotea. Hiyo ndio challenges huko ndani. Unaweza ambia je wenye wanataka kuanza hii kazi pia? Kazi iko sawa. Iko kazi iko sawa. Yeye tu wajipange mzuri tu akianza. Kifedha. Mimi sikuwa sawa kifedha nikianza, lakini mwenye ako na uwezo itamfaidi. Sasa hizi uko sawa, at least unangangana vizuri. Unangangana, lakini sasa yangu nile kwa hustle mimi sasa. Na unaweza ambia nini watu kuhusu Aslas Fund yenye inakuja yenye Ruto ametu promise? Sasa safari kama itafika itakuwa muhimu sana na itatusaidia sababu wajiunge tu kwa kikundi hiyo sasa. Hata mimi nangojea sana hata mimi hiyo kitu. Na ushaanza kujiunga na kikundi? Kuna yenye napanga lakini bado sijapitia process hiyo. Lakini uko lazima utapitia. Nitapitia. Juu hiyo hiyo ndio inaweza kuniokoa pia kwa hiyo shughuli yangu. Kabisa. Naona kazi yako ni poa. Watu wanaweza kupata wapi kwa nini social media, maybe Facebook? Kwa social media? Facebook. Mbugo Mwangi. TikTok? Ni Facebook tu. Na namba ya simu, tuambie namba ya simu ndio nakupigie. Unapatikana wapi sana? Marigat sana. Marigat sana? Leo umekuja huku ni kazi pia? Okay. Sasa tuambie namba ya simu ndio watu wakupate. 0794 551 384. 551 384. Okay. Lazima hiyo tutaweka hapo namba yake hapo hivyo chini ya screen. Lazima mmoche. Mumpigie simu akuje waundie milango, dirisha, staff na chuma tu, si ndio? Tangi ya maji. Hadi gates. Zote, mabeti, matanda ya kisasa yani. Hizi kitanda za kisasa hizi kuhang hizi. Hizo mountain hizi. Sawa. Mtafute. Kila kitu ndio hiyo jamaa anatafuta. Nimefanyia kazi mzuri ndio anatafuta. Hapa hivi Kibelio, naomba muundie mlango. Nimefanya kazi karibu yote hapa. Kumbe hivi. Nimeunda ile. Ndio anatafuta. Sasa niko mahali katika kazi yangu iko mahali katika. Hiyo ni vizuri. So my guys, don't forget to subscribe on our channel, like us, share our videos. I will love you guys. See you when you see me. Bye.